Ndugu wananchi, napenda kutoa taarifa kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa homa ya mapafu COVID-19 nchini mwetu. Leo asubuhi tumepokea taarifa kutoka maabara ya taifa ya afya ya jamii ambayo inaonyesha kuwepo kwa wagonjwa wapya watano wenye maambukizi ya virusi vya corona. Wagonjwa hawa watano, watatu ni kutoka Dar es Salaam na wagonjwa wawili ni kutoka Zanzibar. Taarifa za wagonjwa wawili wa Zanzibar zitatolewa na waziri wa afya wa Zanzibar. Hivyo sasa tuna jumla ya wagonjwa 19 wa COVID-19 nchini kwetu, akiwemo mgonjwa mmoja aliyetolewa taarifa na waziri wa afya wa Zanzibar tarehe 28 mwezi wa 3 2020. Taarifa za wagonjwa wapya wa Dar es Salaam ni kama ifuatavyo. Mgonjwa wa kwanza ni mwanaume mwenye umri wa miaka 49, Mtanzania ambaye alikutana na raia wa kigeni kutoka miongoni mwa nchi zilizoathirika zaidi na COVID-19. Mwingine ni mwanamke mwenye umri wa miaka 21, Mtanzania ambaye ni miongoni mwa watu tuliokuwa tunawafuatilia. Mgonjwa wa tatu wa Dar es Salaam ni mwanaume mwenye umri wa miaka 49, Mtanzania ambaye pia ni miongoni mwa watu waliokuwa tunawafuatilia. Kazi ya kuwafuatilia watu wote wa karibu waliokutana na wagonjwa hawa inaendelea. Kwa lugha ya kitaalamu inaitwa contact tracing. Aidha, tunaendelea kusisitiza na kuwataka wananchi wote kuendelea kuchukua tahadhari ili kujikinga na ugonjwa huu.